lit TV. Oh, dogo mbona unanipiga mwanangu? Ndio mzee pole bani kufananisha. Unifanisha ndo unipige? Ndio mzee nikumwasha dogo wangu. Unifanisha ndo unipige? Pole. Unifanisha ndo unipige? Unafanya nini? Nini kuna nini hapo wena? Nini? Mbona sele nini? Shida. Huyu unaona mimi natulepo fio nipige huyu. Sasa mbona unipiga? Nimemfananisha huyo. Soje zile salamu zetu naye. Mimi nikamtia konde basi bahati mbaya. Kumbe mzee mumfanana bani. Hausi. Sasa watakaje? Watakaje? Nimlipize pia mimi. Bana, sasa mimi nikuja sudisha vita mwanataka tena mzee vita. Muombe msamaha bana. Yero la sivu ngulipize nini? Tolee basi mtolee. Sina pesa, sina pesa. Sasa pesa kwa. Utasaoje pesa nyumbani wakati wajuto nje bila hatu huko wewe. Mpate basi. Siko nyumbani. Akachukua pesa nyumbani, ndio atachukua pesa nyumbani yuaje. Wewe mjua huyu? Namjua, bila namjua kwa yule. Wale wako asiji. Yuaje. Wewe kaba, wewe punguza. Punguza hasira kwa mama. Yuaje. Yuaje. I'm a lit kid. Baba mbona afiki? Baba yuaje, usijali, yuaje yule dogo, yuaje. Angalia sasa wewe rafika kwa kija, yeye ndio anachukua wewe. Au sio?